saja mimi nataka kuambia, sababu ni rafiki yangu, nataka kukupatia message moja peke yake. Hii maneno ya kuja hapa vile unakuja sasa ndio umepata njia, jilete hapa. Hii maneno ya mnaenda Mombasa ati mnapangwa, hakuna kupangwa, mtapangwa jamani. Hakuna mtu atakutafutia. Hii siasa unaingia huko unajitafutia bwana. Hata mikutano 20 30 ikafanywa Mombasa, watu wakizunguli bahari wameamua atapiga kura jamani. Hata mimi nikiwaambia, ama hata Uhuru Kenyatta akiwaambia, hakuna. Kwa sababu hii sio raia ile ilikuwa ya zamani. Hii ni raia nyingine mbaya. Hii ni raia imekuwa watu wakali sana, werevu, wako mbele, wamechanuka sana. Kwa hivyo mimi naona tu watu waki wakifanyizwa PE. Naona tu mimi ni mtu wa zamani kwa hii siasa. Kabla hiyo PE ishe, masaa itakuwa imeisha. Unajua ukiingia kwa mtihani, kwanza unaanza kuangalia kama karatasi ni mzuri nini. Masaa ya mtihani naisha na mtihani nakuja. So mimi nataka kuambia, what you have done is the right thing. These are wonderful people, come speak to them. Mheshimiwa Raila akuja hapa, mimi nitakuwa hapa kumwalika na kumfungulia, kusema ingia hapa, ongea na watu. Nimekuwa hapa mara mingi hapa Githunguri na Deputy President William Ruto. This is a Kenya we need, ambapo kila mtu anakuja anaongea yake, anaambia wananchi sera zake, anakaribishwa kwa amani vile nakaribishangwa huko Viga, halafu anaenda zake. Unajua, nikwambie, mimi wacha kusikia vile wamekwambia, mimi ni mtu wa hasla. Lakini kuwa mtu wa hasla sio kusema nisikukaribishe hapa Githunguri, because I believe in politics of maturity. Na nataka kuambia, hata huko ikizindikana huko kwa kupangwa, ukuja tu tutakupatia tu nafasi tu hapo. Ukiona huko kupangwa hakuingiani, kuja ukae chini na Moses Kuria na Hasra, tupange na tuendeshe Kenya mbele pamoja. Kwani kuna shida gani? Kuna sioni haja hii experience yako yote. Mungu amekubariki sana, ulipata uongozi. At a very young age, you are a very experienced person. You are very sober. You are very focused. And I believe that what matters is we just need an opportunity of contributing towards the progress and development of this country. Most important for me. I will feel very sad. Nikiamka katika ile serikali ambayo itakuja, na nikute Musalia Mudavadi hayupo. So wewe jaribu. Mungu anaweza kusaidia. Najua mimi nazamanga, nataka kusimama juu ya meza ndio Mungu akiangalia watu wakubariki asinikose. Akute wengine wamesimama juu ya meza. So try and try your best. Lakini Savula Kikimana, Mudavadi, I will not forgive you. Huku kwetu tunasema hata matumbo ni nyama. Sasa, kwa hivyo tujipange namna hiyo. Mwisho kimaliza, ndio nimuite gavana amwalike Mheshimiwa Musalia. Mambo ya IEBC, juzi tuliona interview ya rais, ilinifurahisha. Ni kitu moja, rais akasema taamu yake ikiisha ako tayari kwenda huko kwetu Gatundu. And I celebrated that because that culture, that is a tradition we have bequeathed ourselves. That ukimaliza kazi yako unaenda, mwingine anakuja anamaliza. That is how we are going to build a democratic culture in this country. Lakini pia akaongeza, na hii pia ikanipatia wasiwasi kidogo, kwamba uchaguzi ujao inategemea na kama IEBC itakuwa tayari. I respect my president a lot, he's my friend, but I want to differ with him. Uchaguzi ujao is not conditional upon it. It is not negotiable. Either we are ready or we are ready. What we need to do, sasa maneno yuko kwetu bunge, kamati ile ambayo inaangalia hiyo maneno ipitishe those commissioners. The president has the appointing authority.
appoint those, ana mimi nataka kuuliza chama cha ANC tushirikiane hata huko bunge, an outside parliament, kisha wiki 48 weeks only, wiki 48 tufanye uchaguzi. Nataka kuuliza sisi vyama vyote tukue na mkutano ya kila wiki with IEBC so that they can account to us what they have done towards the preparedness for delivering a free, fair, credible and verifiable election next year. Tuchangie saa hii, tusigojee mpaka huko tukakuja kusema hapana kimeibiwa sijui nini. Let us be of that. Let us have weekly meetings with IEBC to audit where they are. Tusiamke siku moja wakatuambia ya kwamba ati sasa hatuna hii ama hatuna ile. And nimepata elections mingi na chama changu, and I'm very happy with the way it has been conducting itself. Lakini juzi ulisikia tu nominating for IEBC watu wengine wakiongozwa na Gladys Wanga, ati sasa wanataka kutoa Chebukati. Sasa mimi nashindwa. Kwani tunaomba Mungu gani hawezi kumaliza uchawi mwingine? Kwa sababu kila wakati hawezi kuwa ati nilifariki yako na makosa. Chebukati is not going to add you votes. If you have no votes, don't blame the referee. And for once we need to have a culture ya kuheshimu referee. Kama mchezo yako iko chini, hapana laumu referee. And I'm very happy with the ANC because mulisimama imara and you defended Chebukati and you defended our institution, because we cannot have referees to please some people. We are all players in this. Sisi na timu yetu itakuwa kwa uwanja. Musalia Mudavadi itakuwa kwa uwanja. Nani alisema tu ni ODM itakuwa kwa uwanja? So that all the time ndio wakona wakona hiyo gauge ya kupima nani yako mzuri nani mbaya. We are tired of this shenanigans, and that is why in some way me sikaji kuongea mambo ya PPI, lakini constitutions makaratasi cannot change, cannot bring unity. Unity italetwa na tabia zetu, who we are. If we are irresponsible people, if we are people who cannot accept results, if we are people who cause violence all the time, hata ukireta katiba aina gani, the biggest BBI ni vile tuko hapa, tuko na mzali hapa, kesho tutakuwa huko Vihiga, kesho tutakuwa Eldoret na kuingineko. This is a real building bridges. It is written in people's hearts, sio kwa makaratasi. So hata kama BBI ime collapse, ni reminder ya kwamba you cannot legislate culture and behavior. Kama wewe ni tabia baya, hata uandikiwe katiba gani, you remain tabia baya. And it is very evident. It is very evident because hata BBI, hata judges hawako wamemaliza kusoma, wengine wanasema tutoe Chebukati, sijui Chebukati amefanya nini. Acha nimalizie hapo, sitaki kuzidi kutoka hapo. Niwaletee salamu tena za mbunge wenu, Mheshimiwa Kako wa Lydia. Na ndio itoroke hii. Tunamlaigua nitoka na kiama kana dina kiama na leo halawa madina kiama. Na leo utoka huko kija huko toroka mia tu. Na litudu muda mnya akore imete tikore kiti hatia. Arole. Muda mmoja la jubilee ya hanide. Ni dare vice chair wa kamati ya fara fara. Fara no ya ha malige. Gidhiki fara egwa kwa geregera kagwale dia kilomita 27. Gimara ana wa muhaka ne kagatia. Ni akira gilio. Madumu mwothe dahotaga tu dare vice ya wafara. Ni ndo amate na mwanamo kile jubili riki kioja. Pera kwa tele na kitu huko. Okay, ni ali